Nyingine tena. Jamani, leo tuna kipindi maalum kabisa, au niseme ni special program kwa lugha ya wenzetu, na ni kwa sababu maalum kwamba wiki hii kumekuwa na operation ya wizi wa kazi za wasanii. Si ndio? Maharamia au gedere tunawaita wale waharibifu wa kazi za sanaa ya filamu au hata sanaa ya muziki, sanaa yoyote ile. Nipo na wadau, nipo na wenyewe, wenye sehemu yao. Kama ambavyo unajua ukienda nyumbani kwa mtu shuti ugonge. Kwa hiyo unapoingia katika field hii, basi ukigonga wenyeji ndio hawa hapa. Niko nao ndani ya nyumba. Jamani, tatizo la Pirates Tanzania. Pirates inazidi kukita mizizi ndani ya nchi yetu. Si kwa wasanii wa filamu, si kwa sanaa yoyote. Imekuwa kama haina thamani. Watu wanaona ni kitu tu yani hakina mpango. Tatizo hili linasababishwa na nini? Hakujawekwa sheria ambayo hawa Pirates wataogopa. Kwanza nikupe mfano. Sasa hivi hakuna mtu anaweza akasambaza nyara za serikali hovyo. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua sheria iliyowekwa kwa nyara za serikali ni kwamba atauzia jela. Unga ni cocaine. Inajulikana kabisa kwamba ukishikwa na cocaine ndugu zako watakusahau. Kwa hiyo inatakiwa iwepo kwanza sheria na bunge ambayo iko kama hiyo. Ikijulikana kabisa kwamba ukikamatwa na copy fake ndugu zako watakaa kukukomboa kama wanavyokaa katika vikao vya harusi. Automatically mtu huyo ataogopa. Lakini sasa hivi sheria ambazo zipo zinamfanya mtu aone kwamba mauzo yake tu ya zile kopi za wizi yanatosha kulipa fine, na hata akiongaonga ataachiwa. Kwa hiyo wizi wa kazi za wasanii unalipa kuliko kazi tunazozifanya. Ndio maana unaona watu wamezagaa, watu wanauza bila wasiwasi, wanafanya ma library kwa sababu hakuna sheria inawabana. Serikali imeunda vyombo ambavyo vinakula pesa bila sababu. Hawatendi haki, hawafanyi kazi. Watu wamekaa ofisini kwao. Tumeelewa? Watu wako ofisini na hapa leo wenyewe wanadili na hao wao watu wako sota. Sota hawana wanachokifanya kwa sisi. Na kama kuna uwezekano serikali ivunje hiyo kusota. Sisi tumeelewa na ivunje hiyo kusota. Ya sisi tunakuje. Tumeshindikana tupewe majukumu sisi wenyewe wasanii tutafuatilia kazi zetu wenyewe. Tumeelewa kwa. Na kama kuna uwezekano kwa sababu ni hasira. Kwa sababu kwanza hivi, kwa sababu kama kasota leo wameitwa hapa. Na simu inapigiwa hampokee. Hawaji. Hawaji. Wana kimia nini? Yaani kwa sababu kwa sababu kwa sababu kwa sababu mimi na serikali kwanza kwa sota haina kazi. Ndio. Wanakaa pale kwa ajili ya kula kuendesha watu wao. Bana manene sana. Mimi nikipeka sababu kwa sota lazima nisajili na ninatoa pesa. Ili kusajili pale kazi yangu. Bila kutoa pesa ili kusajiliwa, si ndio? Kwa hiyo inafanya kazi gani? Kwa sota Tanzania nzima national. Polisi hawaje kuja hapa leo. Tanzania nzima hawafiki 50. Wanaweza kulinda kazi za Watanzania wote. Mimi nadhani kosota siitambui kusema kweli. Hata sio mwanachama wa kosota. Niko wazi na zungumza. Na wala sitotoa kazi yangu kwenda kuisajili kosota kwa sababu sikubali kosota. Huwezi kugundua mahala ambapo unajua hakuna msaada wa aina yoyote. Halafu wewe ukaamua kwenda kujisajili. Mimi nilikuwa nataka ifike mahala wasanii tuungane sisi wenyewe kwa wenyewe. Kama tunakwenda kwa mheshimiwa naibu waziri wa michezo ama waziri wa michezo, tunakwenda pale atupe nafasi hata kibali cha kuweza kusikilizwa malalamiko yetu sisi wasanii. Nini mwanachama hai wa kusoma? Na kila kazi yangu naisajili. Nachosema hicho kwamba siwalaumu kosota kwa kina Mkinga. Mkinga kama Mkinga, nguvu yake anayoitumia pale inakwenda inagonga mwamba. Kwa sababu hao watu wanaofanya hizo pirates wako wengi, na kwa bahati mbaya sana nakwambia ukweli. Kwa bahati mbaya sana wanajulikana. Ukisema pirates wapi wote ngiulize toka pamoja hapa. Pirates zinapigwa sana maeneo gani? Niulize ndugu zangu. Pirates zinapigwa sana katika wilaya, katika mkoa wa Dar es Salaam wilaya gani? Temeke, Temeke. Temeke. Ni kwamba watu wote wanajua. Kinga anajua, serikali inajua. Lakini wako hivyo hivyo mambo yanakwenda. Hilo swala mimi nitakishana nalo mpaka kesho kutwa. Serikali ndio kutuwekea wakina Mkinga watiache, haitoshi. Serikali inaunda vyombo kama hivi bila maoni yetu, bila utaratibu wowote. Sidhani hata kama unaweza ukafanya kitu. Wewe mwenyewe mwanisha kipindi uliona ni bora uje kwetu utuone sisi, sisi tukwambie. Na wa serikali pia ilipaswa ije ituone sisi, ije kwetu tuwaambie. Je, hao viongozi